Okay, Philip Generali hapa. Mi jambo la kwanza nataka kusema, Kenyans lazima muache kuwa wajinga. Hii lazima niseme na sitaogopa kuambia. Hii mambo ya kufuata wanasiasa siku zote ndiyo imefanya hatuwezi endelea. Kumbuka wewe mwanasiasa, wewe unamfuata akitoka jioni anaenda kwa nyumba yake, ametoka kwa ofisi, ako na pesa, anaweza fanya anything that he or she wants at any time. Wewe anakuja anakupatia 200 during campaigns, alafu akirudi kwa kazi yake anakupea basari, ndio hiyo unaenda shule. Ushasoma, uko na degree, uko hapa Jakaranda, uko anywhere huko across the country. Kazi yako ni kupiga kelele. Batao watu bado wako kwa hizo viti. Kweni warevu kidogo. Kuna huyu mtu anaitwa Oparanya. Oparanya amefanya more than 30 years in the government. Ni nini anataka? Na hii nasema, kuna wenye wataki waguze jina Raila. We have a freedom to speech. Yeah. Tuko na hiyo uhuru ya kuongea. Na cheni niwaambie. Wajaluo, mimi ni Mjaluo. Na hapa lazima tukwae warevu. Hii kufuata Raila kila siku ndio imefanya Nyanza tuwezi endelea. Hatuwezi endelea venye tunafuata Raila. Ongea. Hebu mfunguke macho. Open your ears guys. Fungueni macho. Hii mambo ya kufuata Raila imefanya tuwezi endelea. Sahi Gen Z walikuwa wanapigania. We were fighting for freedom. Tulikuwa tunapigania nini? Good governance. Development. Employment. Lakini sahi wao wameona hiyo opportunity. Order. Watu huko Nyanza na hiyo ujinga tuko nayo, waliweka four, wameweka watu watatu kutoka Nyanza. Sahi mna celebrate na mapikipiki zenu. Niambie, huyo mtu ukienda kwake kwa gate during campaigns, gate iko wazi. Leo ukienda kwake jua kwa kazi, gate kuna watchman, unaulizwa kama umepewa appointment. Lazima tufunguke macho. Wakina Mbadi walikuwa nasema aje, there is no single time or day watakuwa na Ruto kwa kiti hata wakiongea na yeye. Sasa tuko wapi? Kenyans, you have to wake up. Tulikuwa tunapigania vitu zingine. Those are the things lazima tupiganie. Na wenye tumesema vita bado inaendelea. Haijaisha. We have to fight these people. Kitu wa muoni ni hii. Acheni niwasaidie kuona. These politicians wameona hii vita yetu inaenda kwa land pabaya. Because what? Tumeona wanatuchezea akili. They have decided to come together, they join hands, kwa sababu tumesema tutaki wazee kwa viti. Raila wameongea na watu wakae pamoja. Ndio tusiwaharibie. 30 seconds. But you are not seeing that. You have to wake up people. Muamke. Na tumesema tunarudi barabarani. If possible, Ruto ashuke. Okay, lazima turudi, watu uwe wote. We have to fight. Okay, asante sana. Hai ujinga ya kufuata Raila muache. Okay, asante. Aya. Nimesema. Nimesema.